Jumapili tarehe 27 mwezi wa 9 2020, basi ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari, likipambwa na habari kubwa inasema Samata kuondoka Aston Villa, ndoto imekata lakini ni rahisi kuendelea ilipoishia. Na habari nyingine nasema Gigi Hadidi aonyesha zawadi ya Taylor Swift kwa kichanga chake, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara leo, Yanga Mtibwa, vita isiyotabirika. United yazinduka, Arsenal Liverpool vitani leo. Ni gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi, likipambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara, Yanga Mtibwa ni mtihani rekodi. JKT ya tinga nusu finali ya RBA ABC, vijana mambo magumu. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga Mtibwa kazi ipo. Man United chupuchupu kwa Brighton. Azam Polisi zatakata. Wachezaji Arsenal wapewa ubalozi wa kitalii Rwanda. Amri Saidi kufumua kikosi chake, habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Mwanasport lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kwa Simba hii ukinuna uwe na sababu. Habari nyingine nasema tunaanzia hapa mjue, huku Twisila kule Boban. VPL leo Jumapili, Ruvu versus Biashara saa 10 kamili jioni. Sosha anataka vichwa viwili matata. Na habari nyingine nasema fasta ngo mashabiki 25,000. Uni Samata katika ukurasa ule wa Instagram wa Aston Villa, baada ya kuondoka zaidi ya mashabiki 25,000 wameweza kuondoka katika ukurasa huo. Ndani ya gazeti hili kuna toleo maalum la Samata katika ukurasa wa 7 hadi wa 15. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa imo Manchester United yashinda kibabe baada ya kushinda magoli 3-2 dakika za mwisho kabisa, kipata goli la ushindi. Lampard Kepa wamalizana kimtindo. Na gazeti Sport Extra Jumapili leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba haizuiliki. Mugalu mechi 4 mabao 4. Simba yapiga pasi 619. Samata mzigo ni leo Uturuki. Bruno aibeba Man United. Takwimu za Mtibwa na Yanga, mechi 18 sare 6. Yanga yashinda 8, Mtibwa 4. Kwa rekodi hizi hawatoki salama. Basi gazeti la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa 9 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.